Neno é. Gawaiô. Ni bahati iliyoje unapambazuka na ugeni wa mtawala hapa nyumbani. Karibuni sana. Tushakaribia. Dada Maria, kuna ugeni hapa nje. Mnenwe. Gawayo. Dada. Dada Odema yuko wapi? Bado amelala. Bado amelala? Dada naye kijana alichoka. Sawa. Ujio huu ni waheri kweli mtawala au unashari ndani yake? Ni waheri, lakini tunahitaji huduma yako. Usiku wa kuamkia leo kuna ndoto nimeota. Nilitaka kujua ni kweli au hakuna ukweli ndani yake. Basi nikuondoe wasiwasi mtawala wangu. Naomba unamishe kitu chako. Mtawala wangu, jambo uliloota ni sahihi. Ni kweli. Bila shaka, mtawala wangu. Lakini, hakuna namna unaweza ukafanya ili kubadilisha hili lisitokee. Hakuna namna. Kama ni hatima, huwezi kubadili. Inabidi ukabiliana naye. Nafikiri sisi moja tuondoke. Bila ya mkao wakifungua kinywa. Kuwa na amani. Uguzima ugumegumwe. Doko na mkombozi toka ndio mtuni kuingia. Ni muda sasa. Mwenyewe nashangaa. Sio kaida yao mwalimu.
mkombozi. Leo umekawia sana toka mwituni. Na sio kawaida yenu. Alafu mbona mikono mitupu? Na hiyo ndo sababu mwalimu iliyotufanya tufike hapa bila kitoweo chochote kile. Du. Pole ni sana. Nenda nikapumzike. Asante mwalimu. Nikusanyieni vijana wa himaya hii wote waje hapa mara moja. Fanyeni haraka. Mtawala wangu. Ndiyo mshauri wangu. Kama ilivyo mila na desturi ya himaya yetu, wanahimaya sasa inaonyesha dhahiri wamepata mavuno. Na ishara yao, hii hapa mtawala wangu. Mambo ya mavuno ya nini? Mavuno hayana kazi sasa hivi. Hii ni amri kutoka mtawala. Pia amri bila shuruti. Unahitajika kwa mtawala. Askari, vijana ni hawa tu? Tukufu mtawala, vijana wengine wamekimbia. Aya. We kijana wa mzee Aidari, ondoka hapo.
kati yenu nani mkombozi? Hamjui? Kati yenu hakuna ambaye ni mkombozi hapa? Ah. Sawa. Najua mtamtaja tu mkombozi kwa kazi nilionayo hapa. Askari. Yeah. Pelekeni hawa korokoroni. Askari, puliza filimbi, wanahimaya wakusanyike. Wewe. Nenda. Utakipata cha moto. Kenji. Kama simama, mani. Baba. Nimewaiteni hapa kuwapa taarifa. Vijana wamekamatwa, wapo korokoroni. Watakaa humo kwa muda usiojulikana mpaka wamtaje mkombozi ni nani. Wasipomtaja watanyongwa mbele yenu hapa. Ishara mbaya hii.